My name is Majid Mselem, aka MJD, aka Mr. Photographer, the owner of Empire Photography. I do weddings, events, billboard photography, models portfolio, and I do product shoots. Mimi nilikuwa dancer, mimi napenda art. Na art ni ka passion kwangu. Nikiwa dancer nilikuwa deal sana na ma photographers ili wanipe pictures and the post kwa social media za kufanya marketing ya dance. And then sasa nikaanza penda photography, nikaanza save sometimes na hire camera na nafanya job hata ya free, tafuta tu ma models na sema oya simkuje tufanye kitu, nafanya na ndio hivyo. Sasa nikaamua kuanza photography. Kwa life yangu na jamii ni mbaya, nilikuwa sijaishika kamera hata siku moja, but nilikuwa nimefunzwa editing na marafiki. So nika propose mtu Miss wa Tanzania, Miss City, nikamwambia mimi ni photographer na mimi naweza penda nifanye nawe job. Nikimfanyia hiyo photoshoot alikuwa hanilipi, but sasa alirudi Tanzania akanitumia kamera ndogo. Wala hiyo ndo nilianza nayo. Baada ya hapo mimi sikuacha dance, nikiwa na hiyo kamera ndogo niliendelea ku hustle na dance. Nenda na dance huko Mombasa nikisave pesa ili nifike, cause me Empire Photography kwangu ni dream, na mimi sijaipenda kuandikwa. Naaminia siku moja pia mimi nitakuwa big company, cause mimi nafikiria kitu big, sijaifikiria kitu ndogo kwa life yangu. Najiamini mimi ndo the best photographer in Kenya, na kila kitu ni kujiamini. Ukijiamini na client akiona unajiamini na ataminia kazi yako. Nimefanya kazi nyingi sana. Ya kwanza yenye ilinifurahisha sana nilifanya na Chrome, ilileta Diamond Kenya Naivasha. Hiyo ilikuwa kama dream kwangu, cause mi huwa napenda music. Mi ni hustler. Mi huwa na propose ma big company, cause mi sifikirie ndogo, nacheza hizo juju. Nilipropose Chrome, nikamwambia nataka nikuwe official photographer wa hii event. Oh, tuma portfolio. Nikawatumia, wakasema wow, na wakanipea hiyo job. Tena after hapo nimefanya events nyingi, cause kupitia hiyo moja imeniboost. Nikaenda nikafanya na nyingine hapa juzi, wine company ilileta Davido Kenya, pia nikakuwa official photographer. Saizi na enjoy ku hustle kwangu. Challenge ziko mob sometimes, kanjo tao, unajua kanjo kubana tao. Kwa mfano una shoot tao, kuna client anataka street shoot, neno una shoot tao, kanjo anakushika. Wakati unaenda na client maybe hajui location, ama unaenda na client place kuna location na wanaomba pesa, na si kwa budget tulikuwa tuja plan kulipia location. Kuna wakati yenye kuna mtu alinipea kamera akaniambia, Majid, nimependa job yako na mimi naweza taka nikusupport nikupee kamera. Akanipea, and then saa vitu zikaanza kuwa vizuri, and then akanyang'anya kamera. Hapo nikafeel oh my god, Empire inalala, but mimi sijailala. Roho yangu always mimi nakuaga hivi, always hata kama sina kitu, hata kama niko down mimi nakuaga hivi. Na mimi naaminia mtu mwenye yako positive. Ukiwa positive kwa life, vitu zote zitakuwa positive. Kitu ya muhimu sana ni kutoa woga ndani yako, ndani ya roho yako. Always ukiweka woga, ukiweka fear, hawezi fika kwa dream yako. Kila kitu ni simple, ni kujituma. Ukiweka excuses mbele, hautaifika kwa dream yako. So ndo mimi naweza ambia ma photographer ama ma upcoming photographer, ni kujiamini peke yake na ujieke, vitu zitajileta. God ata provide.